teachers. Maelfu ya watu wanaendelea kupiga foleni kujisajili kwa mradi mpya wa fedha za kidijitali unaotambulikana kama Worldcoin. Mradi huo mpya unahitaji wanaojisajili kuangalia katika kamera inayotambulikana kwa jina la ORB kupigwa picha za mboni ya macho. Licha wasiwasi kutoka kwa wataalamu kwamba maelezo yanayochukuliwa huenda yakatumiwa vibaya, Wakenya wanazidi kujitokeza kujisajili. Kulingana na waanzilishi, lengo kuu ni kujenga utambulisho ulio salama unaojulikana kama kitambulisho cha dunia. Kesho pia shughuli inaendelea hapa lakini kwa sasa